Hello, good people. Thank you for your continued support and God bless you. My name is Dr. Joseph Moremi and this is Save a Life, the only program that is saving lives. Nawashukuru sana kwa kushikana na sisi, kusaidia wale wanyonge, wale wagonjwa wamekosa pesa za hospitali. Tuweza kusaidia watu wengi zaidi. Major surgeries, minor surgeries, tuwazidi kufanya ikazi ya Mungu. As you normally say, a service to humanity is service to God. Tutembea Kenya nzima. Kutoka Turkana, nakumbuka nilikuwa na kijana mdogo anaitwa Pastor. Pastor tukamchukua, tukamleta Gertrude, akarudi nyumbani kama amepona. Huge transformation. Hapo tuko hiyo kijiji kuna msichana alisema mimi nilipelekwa nikaolewa nikiwa mtoto, ningetaka kurudi shule. Nikarudi nikakuja na yeye. Na hii ni ile kazi tunafanya. Ukiona ule kijana venye yako, huge transformation. December 2, mwaka ikiisha nilienda kule Uganda. Pale Jinja nikapata mama, anaomba na ni mgonjwa sana. Jennifer, nikamchukua, nikampeleka kule Mlango Hospital. Ukiona huge transformation, umama venye alikuwa, na sasa huge transformation. Nakumbuka Baraza. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa nalala inje. Baraza angelala kwa kitanda, Baraza angekaa pia na bibi yake because ya kunuka. Saizi Baraza na bibi yake ni kitu moja. So tunabadilisha maisha ya watu, pia tunabadilisha familia in a positive way. And this is what you are doing. Nakumbuka Maundu kutoka kule Ukambani. Maundu saizi alirudi shule na ni kijana pia alirudi kucheza mpira kama kawaida. Maundu alikuwa na tumor ya alipata rejection sana na ile stigma akiwa shuleni. And this is what you are doing. And thank you for your support. Thank you for your support. Na nakumbuka Anunda, sisi hatuangali race, hatuangali religion, hatuangali tribe. Tusaidia wa Kenya wote. Na hapa tuna dini zote zinasaidia Save a Life. Asanteni sana, tuzidi kufanya kazi ya Mungu pamoja.